Na mtazamaji, huku Rais William Ruto akikamilisha mwaka mmoja uongozini hapo jana, wakazi mjini Eldoret wana matumaini makubwa kuwa Ruto atafanya mengi iwapo atapewa muda wa kuyatekeleza yale aliyoahidi. Walemavu wanasema Rais William Ruto sasa atenge nafasi zaidi za walemavu katika serikali yake, kwani hakuna hata waziri mmoja katika baraza lake la mawaziri ambaye ni mlemavu. Naam, ni mwaka mmoja baada ya Rais William Ruto kuchukua hatamu za uongozi, na hapa kwake nyumbani kuna wale ambao watu ambao tumeweza kuzungumza nao wanahisia kwamba pengine mengi ameweza kuyatekeleza, lakini kuna mengi zaidi ambayo pia yeye anafaa kuyatekeleza. Wanasema kwamba muda upo bado, asubuhi jua tu ndio limechomoza katika serikali yake. Tusikie hawa jamaa wako hapa. Ndugu yangu, pengine serikali hii, wewe unaona ametimiza mangapi? Ni nini mungependa pia afanye? Kwa majina, mimi naitwa Benjamin Kiprono Kuto. Mimi ni mkaaji wa kaunti ya Wasengishu. Rais ameweza kujaribu kwa mambo mengi, kwa vile tunajua kwamba vile aliweza kuchukua ushukani kuwa rais wa watano wa Kenya, alipata mambo mengi ngumu, kama mambo ya hela hatukuwa nazo, na mambo mingi yenye tulikuwa haipatikani katika serikali hii. Lakini tunasema hongera kwa vile amejaribu kwa mambo kama sasa mambo ya hela asula fan. Tunashukuru kwa vile tunaweza kuona kwamba watu wameweza kupata pesa, na tunamuomba ya kwamba asidi kuongeza pesa hizo ndio raia waweze kujisaidia. Hii mwaka watu wamepata mazao mzuri. Rome was not built in a day. Ninafurahia vile president ame set foundation. Very good foundation vile tunaona. Yeah, kuna mambo mingi ambayo anaenda kufanya na ame set a very good foundation. Na ningependa wa Kenya wampatie nafasi. Amejikakamua. Kwa mwaka moja tunaona rais ameandika vijana zaidi ya 10,000 wawe walimu hapa Kenya, hapa nchini Kenya, yenye haijawahi fanyika kwa yale miaka yote tumekuwa tangu tuzaliwe hatujaona rais anaandika walimu zaidi ya 10,000. Hatujaona vijana wengi wakiwa wamepata nafasi za kazi. Tunauliza rais wetu kwamba ikiwa ataenda kuweka mpangilio, hakikishe kwamba nafasi za kazi vijana wapate. Wakazi wa kaunti wa Singeshu wanasema kwamba wana matumaini mengi zaidi kwa Rais William Ruto kwamba atatekeleza yale yote aliyoahidi. Kile ambacho wanasema tu tumpe muda, huenda atatekeleza iwapo atapata nafasi hiyo. Lakini wanasema kwamba azipe masikio yake, asije akasikia maneno tu aweke pamba katika masikio yake ndipo saweze kufanya kazi hii.